Karibuni Tanzania Tech. Leo naenda kuonyesha njia mpya na rahisi kabisa ambao unaweza kuitumia wewe kuunganisha kompyuta yako pamoja na simu moja kwa moja. Njia hii ni nzuri sana guys, kwa sababu inaenda kukusaidia wewe kutumia kompyuta yako pamoja na simu kwenye screen moja kwa moja. Basi bila kupoteza muda, twende tukaangalia njia hii. Kwa kwanza basi guys, kama unavyoweza kuona hapa kwenye screen yangu ya kompyuta, hii ni simu yangu ya Android ambao ninatumia mimi kwa sasa hivi. Kama unavyoweza kuona hapa, nina uwezo wa kufanya kila kitu ambacho nina uwezo wa kufanya kupitia simu yangu ya mkononi, na moja kwa moja nitaweza kukifanya kupitia kompyuta yangu kwa rahisi kabisa. Njia hii guys itakusaidia kama wewe ni mtu ambaye mara nyingi unakuwa uko kwenye kompyuta na ungependa kutumia simu yako bila kikwazo, bila kuchukua na kuishika simu yako mara kwa mara. So utaweza kutumia simu yako kupitia kompyuta yako kwa urahisi kabisa kwa kutumia njia hii. Basi bila kupoteza muda, twende nikakuonyesha hatua kwa hatua ni jinsi gani ambavyo unaweza kuunganisha simu yako kwenye kompyuta kwa mtindo huu. Kwa kwanza basi unatakiwa kuwa na program za aina mbili. Unatakiwa kuwa na program ya kompyuta ambayo ni extension, na pia unatakiwa kuwa na program ya Android. Kwa upande wa Android unatakiwa kuwa na program ambayo inaitwa Viso. Unaweza kuipata hii program kupitia linki kwa hapo chini kwenye description. Utaklik hapo kisha utapelekwa kwenye soko la Play Store na utaweza kudownload hiyo program inaitwa Viso. Program hii inapatikana guys kwenye soko la Play Store kama nilivyokuambia, ila pia unaweza kuipata kupitia linki kwa hapo chini kwenye description, na moja kwa moja utaweza kuidownload pamoja na kuinstall vizuri kwenye simu yako ya mkononi ya Android. Basi baada ya kuinstall hii program kwenye simu yako ya mkononi ya Android, program hii na moja kwa moja utaingia kwenye kompyuta yako, kisha utafungua kisakuzi cha Google Chrome. Ni muhimu sana guys kutumia kisakuzi cha Google Chrome, kwani hii ndio itaweza kusaidia kuweza kuunganisha kompyuta yako pamoja na hiyo application kwa urahisi kabisa. Baada ya kuingia kwenye hicho kisakuzi cha Google Chrome, utaklik linki kwa hapo chini kwenye description guys, imeandikwa extension. Utaenda moja kwa moja kwenye hiyo extension ambayo inaitwa Viso, na utainstall extension hiyo kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako guys, kama jinsi inavyoweza kuonekana hapa kwenye ukurasa wangu kwenye kompyuta. Hivi ndivyo itaweza kuonekana kupitia kwenye kompyuta yako guys. So unachotakiwa kufanya ni kuklik hichi kitufe cha add to the Chrome, na moja kwa moja extension hii itaweza kuwekwa kwenye kompyuta yako, na moja kwa moja utakuwa uko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuweza anza kutumia simu yako kupitia kwenye kompyuta yako. So moja kwa moja guys, kama unavyoweza kuona hapa, mimi tayari nimeshaunganisha simu yangu, so nitaendelea kukuonyesha hapa kupitia kwenye simu yangu. So baada ya kufanya hatua zote hizo guys, utaingia kwenye sehemu ya settings. Baada ya kuingia kwenye uwanja wa settings, moja kwa moja utashuka mpaka mwisho kabisa, utaona sehemu ya developer option. Kama simu yako basi haijawezeshwa na hii sehemu ya developer options, unaweza kuklik kwenye simu yako sehemu ya about phone, kisha moja kwa moja shuka mahali palipoandikwa software information, na moja kwa moja shuka mahali palipoandikwa build number. Kwa kufanya guys, ukifika kwenye sehemu hii unatakiwa kuklik hii sehemu mara 10 guys, na moja kwa moja itakuletea maandishi kwamba hii sehemu ya developer option imewezeshwa, na moja kwa moja ndio utatakiwa kurudi kwenye sehemu ya settings, na moja kwa moja utaweza kuona hii sehemu ya developer option guys. Kama simu yako ni ya tofauti guys, unaweza kuingia kwenye sehemu ya kusearch kwenye simu yako, kisha andika sehemu ya build number, na moja kwa moja simu yako itapeleka kwenye sehemu ya build number, na moja kwa moja utaingia hapo, na moja kwa moja utabofya mara 10 kwenye hii sehemu ya build number, na hii sehemu ya developer option itaweza kuwezeshwa. Baada ya kuwezesha hii sehemu ya developer option, sasa moja kwa moja ingia kwenye hii menu ya developer option, kisha tafuta mahali palipoandikwa USB debugging, na moja kwa moja washa sehemu hii. Kama unavyoweza kuona kwenye simu yangu hapa, sehemu hii iko on guys. Basi baada ya hapo, moja kwa moja unachotakiwa kufanya ni kurudi kwenye kompyuta yako na kuinstall driver ambazo nimekuwekea linki kwa hapo chini kwenye description guys. Driver hizi zitaweza kukusaidia wewe kuweza kuconnect kompyuta yako pamoja na simu kwa urahisi guys.